Mtazamaji, mengi yamebadilika katika kaunti ya Lamu tangu tukio la usiku wa Juni 15 mwaka 2014 wakati wa shambulio la kigaidi. Na usalama ulioboreshwa na hata haujafufua utalii na biashara tu, bali pia umeifungua Lamu kwa kuifanya kuwa mazingira salama zaidi kwa uwekezaji na utalii, ikiendeshwa na bandari salama zaidi na miradi kama vile njia ya mkato ya Lamu, Sudan Kusini na Ethiopia, ukipenda Lapset. Mtazamaji, kuimarishwa kwa usalama kumewavutia wawekezaji si haba. Mwandishi wetu Martin Mwaura anatutaarifu zaidi jinsi ya kutumia njia mbalimbali, usafiri, usalama kufika katika tamasha zote tamaduni za Lamu mwaka huu. Nyuma, kaunti ya Lamu ilikuwa inagonga vichwa vya habari kwa sababu ya matukio ya mara kwa mara ya ukosefu wa usalama, hasa mikononi mwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Hili liliwafanya watu wengi kuogopa kuwekeza katika eneo hilo, huku wengine wakikimbia kwa kuhofia maisha yao. Lakini simulizi inaanza kubadilika polepole, huku watu wengi wakirejea na biashara zao kutokana na usalama ulioboreshwa katika eneo hilo. Tunapambana na hali kama unavyoona majamaa hapa, kila mmoja yuko mbioni kutafuta riziki. Hasa wakati wa Culture Festival ambao sasa ndo wageni wanashuka Lamu. Kule kusumbuliwa siku hizi utaona paka wale wenye walihama kwa sababu ya mambo ya ile vurugu, sasa wako huku wamerudi. Barabarani tunapata vizuizi na vituo vya ukaguzi wa polisi, kila gari na abiria wakichunguzwa kwa makini. Majengo mapya yakijengwa, wakazi wanasema miji hiyo katika siku za hivi karibuni pia imevutia wawekezaji zaidi, ambao imani yao iliongezeka kutokana na usalama ulioimarishwa kufuatia operesheni ya kuwafukuza wana Al-Shabaab walioaminika kujificha katika msitu mkubwa wa Boni. Tukilinganisha hapo zamani kulikuwa na mambo na curfew, hizi mambo na msako sana, lakini siku hizi uko sawa. Miaka 11 baada ya shambulizi baya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika mji wa shughuli nyingi zaidi, Mpeketoni, ambapo watu takriban 90 walipoteza maisha yao mwaka wa 2014, wengi wamejenga upya biashara zao na zingine mpya zinafunguliwa. Lakini tukisikia kumepigwa huko tunastuka, lakini sasa tuko sawa kwa security. Mabasi yanayopita katika kaunti hiyo yameanzisha njia mpya na hata kuongeza idadi ya safari zinazofanywa kwa siku moja. Ilipotokea shida ya security ikawa huwezi kusafiri usiku, hapo biashara kidogo ikapungua, lakini sasa hivi pia ina afadhali maana kumeanza kufunguka. Wakazi walipongeza serikali kwa kuboresha usalama na kurejesha amani na utulivu katika kaunti ya Lamu. Hata nasikia kampuni nyingine wameongeza frequency ya flights kuja Lamu. Kwa hivyo hiyo ni dhihirisho kuwa kuna watu wengi. Tunataka tuhakikishe kwamba watu wanasafiri mchana na usiku tunasuia usafiri. Sababu ya nini? Mpaka tuwe na uhakika kwamba hakuna ile hatari yote. Maombi yao kwa serikali ya kitaifa na ya kaunti. Ningeomba tu mbunge kama ataona habari hii, hakikisha hizo barabara angalau zimepata mara bwana. Maji tunaweza penda tuongezewe. Itu consider mambo na usafiri wa usiku, ambapo hiyo itatuongezea zaidi.